Yeah. Good morning, good morning, good morning. Handsome boy, Ringtone. Nataka tu ku advise masista wa kanisa. Tafadhali. Tunataka nyinyi masista wa kanisa wale wameokoka. Mkiona mandugu kama mimi watumishi wa Mungu, unatukujia na bahasha. Eh, unajua masista wale mmeokoka mnafanya kazi kwa bidii. Mnapata pesa nyingi, msikule peke yenu. Ukiniona nikikimbia, ukiona town pea Ringtone, kabasha ka 10,000, 20,000, 100,000, ka million, bariki Ringtone. Najua si rahisi vijana handsome kubaki kwa Yesu. Tunapitia temptation. Encourage vijana wa Mungu. Kabisa.